Leo me va. Huyo swala lake zuri sana, muhimu sana, na napenda muwe makini hapa. Hili swala lina pande mbili. Upande wa kwanza, vipi wewe mume waweza kufaulu ikiwa ni mume mutaaddida, una wake zaidi ya mmoja? Au kwa lugha ya sasa, vipi utaweza ku maintain mke zaidi ya mmoja, si ndio? Una wake wawili, watatu, wanne, vipi utaweza kuwa maintain hawa wake kwa namna itakiwavyo? Pili, ni vipi hawa wanawake waloolewa wake wenza wataweza kukubali uke wenza kwa namna ambayo kwamba itawapa peace of mind? Sawa, tuko hapa, tuko hapa. Mimi nitaomba watu wanne, nataka watu wanne. Hasitowafanya nyinyi ndio wanawake, nataka watu wanne na mfano nitakupiga. Wasimame hapa, wawate wao tu wasimame. Watu wanne, mmeona watu wanne? Mmeona watu wanne? Sasa kuna bucha. Bucha ya kuuza nini? Bucha ni ya kuuza nini? Haya, alafu duka la nguo laitwaje kizungu? Duka la nguo clothes shop, duka la nguo kwa ufupi. Kwa hiyo yule wa kwanza kazi yake ni kuuza nini? Nyama. Huyu wa pili kazi yake ni kuuza nini? Nguo. Huyu wa tatu kazi yake ni kuuza spare. Spare utakazo, fanyanza magari, fanyanza TV, almuhimu huuza nini? Spare. Huyu huuza fruti. Huyu wa nne huuza nini? Haya maduka mangapi? Tuseme katika mji hakuna maduka ila haya manne. Je, haya maduka manne huingiliana? Mi huwauliza nijibuni. Haya maduka manne huingiliana? Ina maana mimi nikaenda duka la fruti, mwenye duka la nguo atalalamika, sema wewe ule hununua kwa ule tu, kwangu haji. Kwa ule hununua zitu ambazo kwako hakuna. Ule atasema mimi kwangu hakuna. Na nikiingia bucha, mwenye spare hawezi kulalamika, wala mwenye nguo hayua kwamba huyu, yani hakuna competition baina haya maduka manne. Sasa itakiwavo ni ule mwenye bucha, ikiwa mtu haji kwake, atafute ni mbinu gani atamconvince mpaka na yeye aje anunue nyama, au sio? Ndio, sio? Na huyu mwenye nguo akimwona ule huingia kwenye bucha, atamfanya akila nyama avae na nguo nzuri. Na huyu mwenye spare atafanya bidii, amwambie bwana, fanya bidii na angalau au ration. Ukisha kununua nguo tatakabali, ingia hapa ununue mtele. Na huyu mwenye fruti, ukimaliza kununua wali, ukipiga wali utataka maembe, utataka ndizi, umefahamu? Lakini huyu asemi yule hanunui ndizi kwangu, hununua kwa ule, kwa sababu ajua kwa yule hakuna nini? Ndizi. Na yule mwenye mtele asemi hanunui mtele kwangu, hununua kwa yule, ajua kwa yule hakuna ni zilioko nini? Nguo. Na mwenye nguo asemi yule hanunui kwangu, bali hununua kwa yule, ajua kwa yule ni bucha, kwake yeye hakuna ila ni nini? Nyama. Tumefahamiana vizuri? Tumefahamiana? Huno mfano. Sasa huno ndio mfano wa wake wanne. Yatakiwa wale wake wanne, kila mmoja ajue kwamba mimi mke wa kwanza ajue yeye ni bucha, kwamba mume wangu akija kwangu atapata nyama tu, hawezi kupata kitu kingine ila nyama. Akienda kwa ule hapati kile alopata kwangu, kule atapata nguo tu. Tafanya hivyo? Kule hakuna nyama, kule nguo. Tafanya hivyo? Nyi muko? Hamujaupata? Sisi kwa kwanza mkonda kwa mwenye muuza nyama, mke namba 1, mke namba 1 yeye tutampa jina, mke namba 1 aitwa nani? Bucha. Je, akitoka bucha ana wasiwasi atakwenda bucha nyingine? Wajua kama alikuwa bucha ni mbili, useme hakuja kwangu amekwenda bucha ile. Lakini hakuna bucha ila wewe. Shati yeye ajikubali yeye mbucha, na hakuna bucha ila yeye. Ndio atapata peace of mind. Kwamba akienda kwingine kokote, hatafuti nyama, hutafuta zingine ambazo nyama hawezi kuipata ila kwake.
Tuko. Hapa ndio mwanamke akijenga itikadi ini kwamba mimi ni muuza nyama na hakuna duka la nyama ila ni mimi. Akaenda kwingine atapata zingine, lakini nyama hapati ila hapa. Akaenda kwa ule muuza nguo, naye muuza nguo akitoka kwake ule mke namba 2 ambaye ni muuza nguo aseme kwingine hawezi pata nguo ila hapa. Kule kwingine atapata zingine, lakini nguo hapati ila hapa. Sasa yule mwenye bucha ni afanye bidii ampe nyama ili siku nyingine afanye bidii arudi tena anunue, na huyo mwenye nguo amtaulie nguo nzuri ili siku ya pili anene mimi na nimetamani tena kwenda kununua nguo. Akiingia kwenye mitele ampe mtele mzuri akila nene leo nataka tena nende nikanunue nini, na huko ana itikadi hawezi kupata mtele ila kwangu. Tuko? Tuko. Kwa maana mwenye bucha ajue kumswarifu huyu mteja alokuja, ili akitoka isiwe ni moja atoke na huku anania kwamba kuna siku atafanya nini atarudi. Mwenye kuuza nguo ajue kuzungumza naye mteja wake ili siku nyingine aweze tena kurudi kufanya nini, kununua nguo. Mwenye resheni azungumze na uzuri mteja wake ili aweze kumconvince siku ya pili arudi tena kununua resheni. Na mwenye fruti namna hiyo hiyo. Lakini akikosea kutasarafu yule atakuwa siku ule ukenda kwanza anajeuri, mpe mtee hakuangalii, wewe ukenda saa zote kwa kwenye mobile, ukenda saa zote kwa kwenye zipindi, tapenda kuja dukani kwako. Sasa kweli hapati ila kwako, lakini hapendi kuya kwako takuya na huku uso umekundana hana raha. Lakini akiingia salamu aleikum, wataka nyama, wataka kiuno, wataka sarara, wataka paja, wataka sujui kifua, wataka kadhaa, wataka maini, wataka figo. Kila siku utakuwe. Tena utakuwa mapema, urongo sio? Ukiingia duka la nguo, wataka sujui ulai hizo nguo watahatu zisi. Hizo nguo hizo. Umefahamu ha? Taka t-shirt gani, taka Adidas, wataka Nike, wataka hichi. Umefahamu ha? Taona raha. Ukiingia duka la resheni, wataka mtele Fatma, wataka Mariam, wataka Zainab, wataka Khadija, wataka utaulizwa mite pishori, wataka umefahamu ha? Locally, taka sukari ya Masri, taka sukari ya India, kuulizwa Pakistani, ona raha. Akiingia kwenye fruti utaambiwa wakana amruhu furutwa, utakawa fruti za wapi, wataka fruti za machungwa, wataka ya Tanzania, wataka mpeketoni, wataka ya Egypt, wataka ya Turki. Utaona mashallah, ukienda ubembelezwa hichi. Tumefahamu. Wale wanawake vipi wataweza kumaintain kukubali ule ukewenza, ni kujifikiria yeye hakuna ila ni yeye tu. Haya sasa wewe mume. Na wewe mume, hakikisha ukenda kununua nyama, nunua nyama kisawa sawa. Kwamba leo ni siku ya kununua. Sio wewe uko kwenye nyama na ufikiria fruti. Yeo siku ya nyama, yeo nkula nyama kisawa sawa. Yeo siku ya nguo zivae kisawa sawa, wata kufikiria fruti, wata kufikiria ration, wata kufikiria nyama. Makosa wewe uko kwenye fruti na huku kule kwenye nyama raha. Hapa ndipo unapofeli. Yaani wewe uko kwa mke namba 3 na huku wakumbuka mke namba, hapa makosa. Ukiwa siku ya fruti usisahau ulimwenguni kama hakuna duka la fruti ni hili tu, na siku ya fruti ni yeo tu, hutoipata tena. Kwa hiyo hakikisha yeo ukitoka umeshiba nini? Fruti. Ukiingia kwa mke namba 2 ambao ni ration, pija mitea au pija sima kisawa sawa, au maharagwe sura mbovu, pija sura mbovu na yeo ukitoka uwe na sura mbovu. Umefahamu? Bado nani? Nguo. Ukiingia pija vidudu vya kisawa sawa, uvae vidudu vya kisawa sawa. Ukitoka watu waseme, "Do, umenunua wapi vitu hivi? Vitu vya kisawa sawa umevila."
Kinsio wewe uko kwenye nguo, wafikiria nyama, haitakiwi. Hapo ndipo wewe utakuwa maintain kama mume kisawa sawa, kwa sababu kila mahala ukenda wajua ni hapa tu. Cha hapa siwezi kukipata pengine, na cha pale siwezi kukipata pengine. Hapo insha Allah Taala sitarajii wake wenza watakuwa na vita, na sitarajii mume mwenye wake wenza atakuwa apata malalamishi, kwa sababu kila endapo yuwafanya haki sawa sawa. Nafikiri nimefahamika. Umefahamika? Unu mfano? Unu mfano ni mimi nimeucreate. Nimeona angalau tuweze kukurubisha ile picha. Watu wengi upata tabu. Nimetoa ndia hini. Sasa kufanya na kutofanya. Lakini nina hakika wanawake wakilifikiria hili, hawatowapa tabu wanaume. Na wanaume wakilitekeleza hili, wanawake wote watakubali ukewenza. Kazi kwetu. Naam.